Jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Amina. Karibu ndugu msikilizaji katika somo letu asubuhi ya leo, ambaye ni Injili yake Luka mlango wa 11 kuanzia mstari wa 14 hadi 23. Yesu alikuwa akitoa pepo bubu, ikawa pepo alipotoka, yule bubu akanena. Makutano wakastaajabu, wengine wao wakasema, atoa pepo kwa Beelzebuli, mkuu wa pepo. Wengine walimjaribu wakitaka ishara itokayo mbinguni. Naye akajua mawazo yao, akawaambia, kila ufalme uliofitinika wenyewe kwa wenyewe ufanyika ukiwa, na nyumba juu ya nyumba uanguka. Basi ikiwa shetani naye amefitinika juu ya nafsi yake, ufalme wake utasimamaje? Kwa kuwa ninyi mnasema kwamba mimi natoa pepo kwa Beelzebuli. Basi kama mimi natoa pepo kwa Beelzebuli, wana wenu je, utoa kwa nani? Kwa sababu hiyo, hao ndio watakao wahukumu. Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Mtu mwenye nguvu anayejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami utapanya. Injili ya Kristo. Sifa kwako, ewe Kristo. Karibu ndugu msikilizaji katika tafakari yetu asubuhi ya leo, ambayo siku ya leo tunatafakari juu ya tusiogope, kwa kuwa Mungu yu upande wetu. Mara nyingi sisi ambao tunafuata njia zake Kristo tunapitia pingamizi zaidi, ama pingamizi si haba. Na leo Yesu Kristo anatutia matumaini na anatuambia nini? Kwa Mwenyezi Mungu, ikiwa sisi tutaendelea kutenda kadri ya mapenzi yake, Mwenyezi Mungu yu upande wetu. Na inakuwa ni nafasi mzuri wewe na mimi kuweza kutafakari siku ya leo na kuangalia, kumbe sisi tukua tutafanya mambo katika mapenzi yake Kristo, mara sio moja kuna vishawishi ambavyo uingia katika maisha yetu. Uenda nikaweza kutenda kitu fulani kwa ajili ya upendo wake Mwenyezi Mungu, uenda pengine nikaweza kusimama na familia yangu, uenda pengine nikaweza kusimama na kazi yangu, lakini machoni pa watu niko nafanya mambo haya kwa ajili ya nguvu ya mtu mwingine. Sisi ambao tumekuwa waaminifu katika njia zake Kristo, ni vizuri tukaweza kutambua kuwa tusikatwe matumaini na wale watu ambao hawamchi Mwenyezi Mungu. Kwa sababu tunaona Mafarisayo hao walikuwa wanamjaribu Yesu hata wakitaka ishara. Na katika njia hiyo wanataka kujua Yesu Kristo alikuwa anatenda muujiza, alikuwa anatoa huyu pepo kwa nguvu za nani? Na hili kujaribu kuharibu kazi yake, ili kujaribu kubadilisha mawazo ya Kristo, ili watu pengine wakaanze kuwa na mawazo mengine juu yake, wanaamua kusema kuwa yeye ndiyo mkuu wa pepo ambaye ni Beelzebuli. Lakini Yesu Kristo tunajua anafanya kazi kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Yesu Kristo anafanya kazi kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu. Hivyo basi hawa ambao wanaleta mambo haya wako na nia ya kuweza kudivert the attention, kujaribu kupeleka watu wasiwazi juu ya matendo ya Yesu Kristo, bali waanze kuwaza juu ya nguvu zake Kristo ambazo zinashinda nguvu za kila binadamu. Ndugu msikilizaji, katika maisha yetu ya kawaida ni vizuri tukaweze kutembea na Yesu Kristo. Kwa sababu tukiwa na Yesu Kristo tunaweza kufanya miujiza mingi, na tumesikia tuendelee kufanya mema, tuendelee kutenda mema, tuendelee kusimama na imani yake Kristo, tukaendelee kusimama na mafundisho yake Kristo, kwa sababu yeye yuko pamoja na sisi. Na hali tuahidia hata mwenyewe akasema, mimi niko pamoja nanyi siku zote hadi ukamilifu wa dahari. Hadi ukamilifu wa dunia. Kumaanisha nini? Kumaanisha kuwa yale ambayo tunatenda, ikiwa tunamkaribisha Mwenyezi Mungu, ikiwa tunatembea na yeye, kwa hakika hawezi akatuaibisha, bali atazidi kutembea pamoja nasi. Tukipata watu ambao wanampinga Kristo, tukipata watu ambao wanapinga matendo yetu mema, tukipata watu ambao wanapinga kazi nzuri ambazo tunazifanya katika familia zetu, katika jumuiya zetu, katika kazi tunazozifanya kule, kazi za serikalini, kazi za kuajiriwa na kazi za kujiajiri, Kristo akisimama upande wetu, hakuna yule atakayetupinga. Hivyo basi tuombe siku ya leo, ili tukaendelee kudumu katika neno lake, tukasimame imara katika neno lake, na tutambue kuwa chochote tunachokifanya, Mwenyezi Mungu yuko upande wetu, maana alituahidia na aliahidi kuwa pamoja nasi hadi mwisho wa dunia. Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya siku ya leo. Asante kwa zawadi neno lako ambalo umeweza kutupatia siku ya leo. Asante pia kwa kutupatia matumaini na kutueleza kuwa huko pamoja na sisi licha ya changamoto ambazo tunazipitia. Endelea kutubariki ili tukadumu katika neno lako.
ili tukaendelee kushika amri zako, tukaendelee kushika mafundisho yako, ili tusikuje tukapingwa na hao ambao walikuwa wanakupinga Kristo, na hata wakija kutupinga tukaweza kubaki imara, maana umetuahidia kuwa huko pamoja na sisi, huko upande wetu hadi ukamilifu wa dahari. Endelea kutubariki na ubariki kazi ya siku ya leo. Bariki ndugu watangazaji, bariki pia ndugu msikilizaji, ili wanapoanza kazi ya siku ya leo wakaanze pamoja nawe, na tukapokamilisha Kristo pia wakaweza kukamilisha pamoja nawe. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nimekuwa wako Padri Mika Kibeti Kemboi. Tumsifu Yesu Kristo, na uwe na siku njema. Bye.